Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane sura 20 aya kwanza hadi ya 9. Hata siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene alikwenda kaburini alfajiri kungali giza bado. Akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio, akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda. Akawaambia, wamemwondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka. Basi Petro akatoka na yule wanafunzi mwingine, akashika njia kwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro. Akawa kwanza wa kufika kaburini. Akainama na kuchungulia, akaviona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia. Basi akaja na Simoni Petro akimfuata, akaingia ndani ya kaburi, akavitazama vitambaa vilivyolala, na ile leso iliyokuwako kichwani pake haikulala pamoja na vitambaa, bali imezongwa mbali mahali pa peke yake. Basi ndipo alipoingia, naye yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza wa kufika kaburini akaona na kuamini, kwa maana hawajalifahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka. Neno la Bwana. Sifa kwako Kristo. Ndugu zangu wapendwa, tunaadhimisha sherehe ya ufufuko wa Bwana. Tunapewa ujumbe huu: kuviringisha jiwe ni tendo la huruma. Kuviringisha jiwe ni tendo la huruma. Ni nani atakaye liviringisha lile jiwe? Ni swali tunaloulizwa kila mara katika maisha yetu. Maisha yetu yamejaa mawe mengi, lakini tukimwamini Kristo katika mazingira yetu, yeye anaviringisha jiwe ambalo linafanya maisha yetu yasiweze kuwa mepesi, yasiweze kuwa mazuri, yasiweze kuwa na thamani. Ndio maana Kristo amefufuka ili alete mwanga, ili atuondolee mawe, atuondolewe mizengo ambayo tunakuwa nayo katika maisha yetu. Tukimwamini, maisha yetu yatakuwa mazuri, hatimaye tutakuwa watu wema, tutakuwa watu wa Pasaka, kwa sababu katika Pasaka tunaimba na kusema kwamba sisi ni watu wa Pasaka, hatuna haja ya kuogopa, na haleluya ni wimbo wetu. Na hivyo tujitahidi sana kuyashikilia haya ambayo Kristo mwenyewe mfufuka anapenda tuyaishi, ili daima tuweze kuwa watu wa Pasaka. Katika maisha tujitahidi sana kujitoa, kuishi vizuri na wenzetu, kutoa maisha yetu kwa ajili ya huduma zetu, ili basi haya mawe ambayo tunasikia yanazingira maisha yetu yaweze kuondolewa, hatimaye tuweze kuwa mashahidi wa ufufuko. Hawa kina mama ambao walienda kaburini wanakutana na malaika. Malaika anawaambia kwamba Kristo amefufuka. Jiwe limeondolewa kaburini na Kristo hayumo kaburini. Lakini malaika anawaambia kwamba waende wakutane naye, wawaambie ndugu zake wakutane naye Galilaya. Kumbe wanapoenda Galilaya wanamkutana na Yesu, wanakutana na Yesu. Na sisi kwa namna pekee tunaposherehekea Pasaka hii, Kristo anatuambia kupitia ujumbe wa malaika kwamba twende tukakutane naye Galilaya. Galilaya yetu ni ipi? Galilaya yetu ndani ya mioyo yetu. Galilaya yetu ni kanisani. Galilaya yetu ni katika familia zetu, kwamba Kristo amefufuka, tukutane naye Galilaya, ili yeye aongee na sisi, atubariki, atupatie amani. Yeye mwenyewe atuambie amani iwe kwenu, na hatimaye tukifanya hivyo, basi amani yake itatukalia na tutaipokea na taonja upendo na huruma yake. Nawatakia tafakari njema, sherehe njema ya Pasaka. Kristo afufuke katika mioyo yetu. Kristo afufuke katika familia zetu, atujaze baraka na amani, nasi tuendelee kumshuhudia, tuendelee kuwa mashuhuda wa Pasaka. Tumsifu Yesu Kristo. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.